جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام. Mwenyezi Mungu ma kuntum taktumun yale mlikuwa mkiasita.
ukitakidi kwamba haikulingana alomua ni nani, lakini Mwenyezi Mungu akamtoa ule ambaye mlikuwa mkimsita. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idh qataltum nafsan fadara'tu. Hapa fihi idghamu dal fi ta, fana idghamu fadara'tu. Aitakhasamtum mulipoteta, watadafa'tum mukawaitatua, kila mtu siyeye. Fiha wallahu na Mwenyezi Mungu mukhrijun muzhirun ma kuntum taktumun, yale ambayo mulikuwa mkiyasita. Min amriha, katika kuiwile nafsi. Wahadha i'tiradun, na hili ni i'tiradi. I'tiradi ni maneno kuingia kati, ambapo mwenye mufasiri anatuambia wa huwa awwalu qiswa, ndio mwanzo wa qiswa. Qiswa kitaka kiende hapo, sababu yake walina tajiri katika Banu Israili, ana kijana mwanamume na ana kijana mwanamke. Sasa huyu tajiri ana ndoa yake, na ule ndoa yake ana kijana mwanamume. Sasa huyu kijana mwanamume wa ndue akamtaka binti yake huyu mwana wa tajiri, ami yake. Alipomtaka ami, akaiza kumuoza. Huyu alipoiziwa kuozwa, akafanya sasa ghera na wivu, kwa nini mimi kuiziwa kumuoza, kumuoa binti ya ami yangu? Akafanya chuki. Na huyo ami yake ilikuwa ni tajiri, ni mtu maarufu, ni mfanyi biashara. Siku hiyo usiku, huyo kijana huyo bandu yake alotaka kumuoa binti yake, binti huyo ami yake, akamwambia ami, kumingia biashara ya ghafla, twende ukaninunulie, ikiwa huniamini twende sute ukaangalie mali uninunulie, na mimi nifanye biashara hasa Mwenyezi Mungu nami akanigundua. Ule ami yake kwa nia mzuri wakatoka usiku. Walipotoka usiku, huyu kijana akamuua ami yake. Alipomuua sasa, akaona hii itakuwa ni fedhehe, ni aibu. Akamvuta baada ya kumuua mpaka kwenye kitongoji kingine, hayo yafanyika usiku. Akamuata kwenye kile kitongoji, hata asubuhi wale wenye kitongoji wamuona mtu ameuawa, na huyu alifanya kusudi kumpeka kwenye kitongoji kingine ili shughulikane kwamba ameuawa kwenye kitongoji kile chake. Sasa hawa watu wa kitongoji kipya kingine hiki wakiinuka, wakimwangalia sura hawazitambui, si mtu wa pale. Huyu kijana baada ya kuwa alirudi mbio kwenye kitongoji chake, maanake ule zile vitongoji zikikurubiana. Alimuua mathalan, ni kama alimtukua karibu ya shela, akamuua kisha akampeka shela, kisha akarudi huku au. Sasa wale watu wa shela wakiinuka, wamuona mtu ameuawa, ni mtu hawamuyui, haketi huko. Huyu kijana akaya huku, alipokuya huku aiwa yeye ameweza kufanya kosa, akaenda mbio kule, hata amepata habari kwamba ami yake ameuawa, na alouwa ni yeye. Ikawa sasa mkali na kulia, ataka kutupa kisasi, na hilo desturi ya mtu mbaranganya. Mbaranganya ni mtu matata matata, kosa kufanya yeye, kisa akawahulia yeye. Ni kama wale ikhwatu Yusuf, ikhwatu Yusuf walimuua Yusuf, kisa Qur'ani ikawa yatwambia wajau abahum ishaan yabkuu, wakamwilia babao isha yabkuna atihulia, kumwambia babao tumemwata Yusuf, inna tarakna Yusuf anda mataina faakalahu dhibu, tumemwata Yusuf pamoja na zungu zetu, faakalahu dhibu, mbwa mwitu amemla. Angalau baranganya wao kuishikisha wao wenyewe, wama anta bimumini lana, na wewe hutokuamini. Ameze kujua kwamba hawaamini, wama anta bimumini lana walau kuna sadiqi, hata kama ni wa kweli.
فبعضهم هي أصل جميل والله المستعان على ما تصفون. Sasa huyu kijana akaambiwa kawahudia na kutaka kiswasi hapa, wakaona hawana namna ya kumuyua kweli mpaka wamrudie Nabii Musa. Wakamrudia Nabii Musa, wakamwambia, bwana, kuna mtu ameuawa, wataka tumwelewe alomua. Nabii Musa akamwambia, basi ngojani nende munaja nikazungumza na Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akaenda munaja, akirudi akamwambia, inna Allaha yaamurukum an tadhbahu bakara, Mungu ameamrisha mumtinde ng'ombe, si ng'ombe wengi kama leo yuzi, ng'ombe mmoja. An tadhbahu bakara, mtindeni ng'ombe. Alipoambia mtindeni ng'ombe, wao wataka kujua alomuua mtu wetu. Wakamwambia Musa, atatakhidhuna huzwa, watutezea wewe? Nabii Musa akamwambia, a'udhu billahi an akuna min al-jahili, nailinda na Mwenyezi Mungu mimi nisiwe ni mwinga. Haya, kenda mpaka mwisho, wakaambiwa ng'ombe wa kumtinda ni kadhaa. Baada swala nyingi, ma launuha ma hiya inna al-baqara tashaba alaina, mwisho wakamwambia Musa, wa inna insha Allahu la muhtadun, insha Allah tutaongoka, tutamuyua huyo alomuua, tutamuyua wa ng'ombe atakikanwao. Ulama watuambia, lao hawakulinena neno hili, wa inna insha Allahu la muhtadun, basi mpaka kesho unakuwa mzengee ng'ombe huyo. Lakini kilowasaidia nini? Ni kule kunena wa inna insha Allahu la muhtadun. Ile insha Allahu ndio iliowasaidia. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Mtu aneni neno tu, nitafanya, nitasafiri, nitasoma, illa an yasha Allah. Wakamtinda ule ng'ombe, walipomtinda kama sura ilivyo Qur'ani, faqulna idhribuhu, mpigeni huyo mtu, ay alqatila, huyo alowawa, bibaadhiha, kwa baadhi ya huyu ng'ombe. Huyu ng'ombe katane nyama yake, msitie firijini, mumpige huyu alowawa. Fadhuriba bilisaniha, akakatwa ulimi ile ng'ombe, ukatolewa ulimi, akapigwa nao. Au wengine wanakuambia, au ajibu dhanabiha, au akapigwa kwa kifupa cha nyuma, ajibu dhanab, kama sallallahu Mwenyezi Mungu kwamba mwili wote wa mwanadamu huoza, ila ajibu dhanab, kifupa cha nyuma hiki hakiozi. Ni kama mbegu, mwanadamu atakapofufuliwa atamea kwenye kifupa kile. Kifulugu Kiswahili, kifulugu ni sampuli ya kifupa kiko nyuma huku, ndicho mbegu ya mwanadamu siku hiyo atakapokutoka atamea kwenye kifundugu. Akapijwa kwa kifundugu, fahaya, akainuka ule aliuawa. Wakala, akanena, katalani fulanu wa fulan, aloniua ni fulani na fulani, ni ibnai ammihi, vijana wawili wa ammi yake. Wamata, akarudi akafa ule aliuawa. Fahurrima almiratha, wakakoseshwa mirath, wakutila, na wao wakauawa. Wale wawili wakaambiwa, nyinyi hamutorithi, manake walikuwa wataka yale mali ya ule bwana, wakaambia hamutorithi na mutauawa kwa sababu mmeua, au wao huawa, na wakakoseshwa mirathi. Na hii ndio ilikuwa sheria ya Nabii Musa na ndio sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukimuua babako kwa sababu unataka mali, au ukamuua ndugu yako, au ukamuua mtu mwingine yote jamaa yako kwa lengo upate kurithi, basi urithi urusi. Ndio wenye faraidha utambia, huyumnau almar'u min almirathi
ويمنع المرأة من الميراث واحدة من علل ثلاث. هزيوا من كريث إكيوكونا مويا كذكا إلا تاتي. رق وقتل واختلاف الدين، فافهم فليس الشك كاليقين. رق نجومة، نجومة هلزكم لثي بنات. وقتل وكوى وممو باباك وممو مكيه وممو نوياك ولم ولم كوريثي بس اندو كوريثي كميسا. واختلاف الدين نتفاوت الدين، مثلا مبس جالية ويوك وني مسلم وباباك وني مرتد او ني كفيري او ويوك ني كفيري مثلا بابا ني مسلم اكيف بابا كوريثي نا اكيف كيجانا بابا هريث ماذا مديني ني بالي بالي. Sasa hawa wahurima, fahurima miratha, wakaharimisho kule mirathi, wakutila na wakawawa. Kala ta'ala kathalika namna hiyo, kathalika al-ihyao namna hiyo hiyo sura alokuhi wa huyu. Yuhi illahu al-mauta, Mwenyezi Mungu huhui, mauta, mauta ni maiti wengi. Na maiti mwa ni maiti. Na mastari ni mauti. Nipubalega kayasini tukahupikia na mayowe. Inna nahnu nuhiil mauta. Si mauta. Inna nahnu nuhiil mauta. Arakambini, zisizini. Palimu ni msikia kuminu hukuta sana. Siko mbando usawa, makosa. Lakini hukuta kuona kwa manjini hamwelewi. Tusura kwa mbiwawa. Inna nahnu. Nuhi il mauta arkambina. Lazima ibutwe mauta. Ndiyo hapa imekuwa. Kadhalika yuhi illahu il mauta. Mwizibu hukui wale wale kufu. Uyurikum ayati. Na kuonesha mwizibu utenda kazi waki. Dalailu kudrati. Laallakum taakilun. Ni hakika upate kuzingatia. Tatadabarun. Muzingatia. فَتَعْلَمُونَ مُيُوِفْ أَنَّ الْقَادِرَ أَوَزَاهُ عَلَى إِحْيَاءِ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ أَوَزَاهُ كُيْحُوِي نَفْسٍ مُوَيَانٍ قَادِرٌ عَلَى إِحْيَاءِ نُفُوسٍ كَثِيرًا أَوَزَاهُ كُيْحُوِي نَفْسٍ نِيْجِي فَتُؤْمِنُونَ مُبَتَكْوَ مِنْ مُنْزِمُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَوَزَاهُ كُفَنْيَا لِتَكَالَ aliuawa, akarudi, akawa hai, akanena. Na pana hikma gani? Pana hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia hawa mtindeni ng'ombe? Kwa nini Mwenyezi Mungu asimuinue yule maiti akamwambia nena wewe ndio kuwa nyani? Kwa sababu wale watu ambao kama walikuwa wataka kuua uhakika, lao alinuka tule wangalinaho kalama hakufa kamwe huyu, ameifanya. Lakini alikufa haswa, ukatukuliwa ulimi wa ng'ombe kapindwa, au kifundugu hiki kapindwa nacho, akainuka ili wahakikishe kwamba huyu alikuwa amekufa kweli. Hapo Mwenyezi Mungu si kazi hilo. Mwenyezi Mungu aliwafanya wale ashabul kahfi walale nyaka 390. Qur'an inatuambia walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Nyaka 90, miaka 390 walele. Uzair kama tunatuambia Qur'an, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha قال أن يحيي الله هذه بعد موتها فماته الله 100 عام من زنب أكم في شأن يكمية ثم بعثه كيسا أكم ففوة أكم ففوة أكم ولد قال كم لبثت ومن لا نسكن قبل قال يوما أو بعض يوم انتانا أو سيكل من زنب بل لبثت 100 عام ya kamia mtu amelala huyo ameuawa kisha kainuka.
kwa sababu mtu akifa na kufufuliwa, sisi wana kuda ni nyaga nyingi. Hata kuna bwana mmoja alikuwa akitekesha akionea, mimi bwana sijikufa, lakini mambo ya kwenda kuwekwa kaburini, watu ulimwenguni huoa, hujenga, husafiri, hula starehe, mimi nikatizie kaburini umoja hesabu ya watu wote, hilo siliwezi. Lakini ikiwa nikufa sote tayari, yao sasa tufanye zote. Amesahau kwamba Qur'ani yanambia yauma yaraunaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duha, siku watakapokuona wamefufuliwa basi itakuwa ni kama wamelala asubuhi, wameinuka hiyo tu. Si kwamba ukifa sasa utakwenda uone muda ni mrefu, watu huku hawafi, hujenga. Leo utaingia kwenye kaburi yako, lakini siku ya kufufuliwa watu wote basi ni kama usiku na jioni. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza kuyafanya yote haya. Angalia, haya ni sahali. Huyu ni mwanadamu aliuawa, akapoa, akarudishwa, akanena. Mwangalie Nabii Allah Isa, kijana na kitoto. Shahidi Yusuf, kijana na kitoto. Sahibu Jurayj yule shahidi pia kijana na kitoto. Nabii Yusuf, Nabii Isa alipoanza tu ule mamake akawaambia, fa asharat ilayhi, azungumzani na huyu. Qalu, wakawambia, kaifa nukallimu fil mahdi man kana sabiya, tutazungumza na kijana mtoto sisi huyu? Kitu cha kwanza alokinena Nabii Isa ni nani? Inni abdullah, mimi ni Abdullah. Atani alkitab wajaalani nabiya wajaalani mubarakan ainama kunt wa usali bi salati wa zakati ma dumtu hayya, mpaka mwisho wa aya ambazo ni refu, hatutaki zizitoe katika mada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya alitaka. Haya sahali, huyu ni mwanadamu alinena, alioniua ni fulani na fulani. Angalia nyama na si mbuzi, nyama pia unena. Mwenyezi Mungu akitaka kuonesha miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Khaibar, alipoftahi Khaibar, mui wa Kiyahudi akawapija. Sasa kuna mwanamke jina lake ni Zainab binti al-Harith, huyu alichukua nyama akauliza, huyu Muhammad apenda kinofu gani, kiungo gani katika nyama? Desturi ya nyama kuna viungo mbalimbali, kuna wengine wapenda maini, wengine wapenda maguu, wengine wapenda supu, wengine wapenda mikono, wengine wapenda matumbo, wengine wapenda tumbo lile tauli, wengine wapenda lile tumbo refu refu. Akauliza Huzaina binti al-Harith, huyu Muhammad apenda kiungo gani? Akaambiwa apenda mkono. Kiswahili ile udhabu ulokombea kombewa, Kiswahili kombewa, kombewa ni huu mkono wa mbuzi. Kuna wengine upenda maguu, wengine upenda kifua. Basi yule mwanamke akauliza, huyu Muhammad apenda kifua gani? Akaambiwa apenda mkono, yani kombewa. Akaenda akaipika nyama, akaitia sumu, sumu kali kabisa bila Mtume kuyua. Kisha akaichukua nyama ile akampekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume na watu watano sita takriban saba, alipompekea jamaa wameyua ni nyama, imekuwa ya desturi. Wanadamu wote tabia zao mbalimbali, inna sayakum, kuna wengine watasubiri mpaka Mtume aande, kuna wengine wataanda wao kabla Mtume kuanda. Si hao tu, hata sisi namna hiyo pia, kila mmoja ana tabia yake. Sasa katika masahaba kuna waliofanya haraka, bishi sahaba mmoja akula bishi, akatukua ile nyama akala kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kula. Mtume akitukua tu akamwambia, jamaa musileni, inna hadha lahma la yukhbiruni bi annani masmum, nyama imenipa habari kwamba mimi nimetiwa sumu.
nyama ya mtakabali mtume sallallahu alaihi wasallam. Si huyu aliouawa katika Banu Israili. Nyama, nyama yenyewe ni mbuzi. Mbuzi ametindwa, ametunwa, amepikwa, ameviva. Nyama ya mtakabali mtume sallallahu alaihi wasallam. Tume kwamba muslimi, inna hadha lahma la yukhbiruni bi annahu masmum. Hadithi hii iko katika Sahih al-Bukhari. Hadithi haina shaka, tunasiona kwamba mbona yamezidi hayakuzidi, mambo yamethubutu. Sahih al-Bukhari ni asahi kitabi baada ya Qur'an. Ukimuyua muyui kaiangalieni hadithi, ni hadithi haina vumbi, si hadithi ya jua kali. Mtume akaambia musileni nyama, imenipa habari imetosumu, lakini ule bishri kwa haraka kile kinofu akakimiza fa akafa. Akafa pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza aliyeta nyama hii ni nani? Akamwambia ni mwanamke Zainab binti Harith mkwe. Kila kashikwa ile mwanamke kaitwa. Akamwambia mbona umetutilia sumu kwenye nyama? Akamwambia ni miti ya kusudi ya Muhammad. Akamwambia mtume ya Muhammad. Ni miti ya kusudi ya Muhammad. Kwa sababu kama ni mtumi kweli wewe, basi utapata habari mbinguni kwamba nyama imetiwa sumu. Na kama si mtumi watusumbua, basi utakufa na sisi tutapumzika. Maneno wazi wazi. Somo la Kiswahili kitoroge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe yule mwanamke. Bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum raufur rahim. Akamsamehe mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke. Ndio hata mwenye hamzia atwambia wa bi khulqin min an-nabiy karim lam tuqasas bi jarhiha al-ajma. Kwa sababu ya tabia njema ya mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke hakutukuliwa kisasi. Thumma samat lahu al-yahudiyyatu ash-shata wa kam sama ash-shiqwata al-ashqiya. Mwanamke akamtilia sumu, na ndio sura wafanyao watu wa ovu. Fa adha'a dhira'u ma fihi min nutqin ibda'uhu ikhfa'u. Fa adha'a dhira'u ma fihi min nutqin bi sharri ibda'uhu ikhfa'u. Kile kinufu kile ile dhira'a ikampa habari kwamba mtume mimi nimetiwa sumu sallallahu wa sallam alayhi. Kwa hiyo masala ya miujiza mtu asiyapime kwa akili yake, asinene aitakwahie mtu afe kisa apigwe ulimi ainuke anene, au apigwe hiyo kifundugu ainuke anene, au nyama inene. Usitie shaka, mambo ya miujiza ni miujiza. Kuna zitu zaitwa miujiza, ni hizi ambazo zaonekana kwa mitume, na kuna zitu zaitwa karama, ni zile ambazo zaonekana kwa mawali wa Mungu. Ukisikilia daraja fulani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa karama, ukaweza kufanya mambo ya ajabu ambapo watu hawaamini lao yasikia. Sayyidina Umar bin Khattab si mtume, lakini jeshi lilipokuwa kupigana, Mwenyezi Mungu akamfunulia, akawa awaambia hao walioko kwenye jihadi mbali, ya sariyat al-jabal, ya sariyat al-jabal. Ameze kuona wale maadui wataka kuwazunguka Waislamu kwa upande mwingine, akamwambia ule kiongozi wao, Saria, shikani upande fulani. Ikasikiwa sauti huko mbali. Na Sayyidina Umar huko Madina hukutubu kwenye mimbar radhiallahu anhu. Muujiza na karama ni zitu ambazo usizipime kwa akili, itakuwa hiye, hakuna itakuwa hiye. Ni watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ule uwezo. Kwa hiyo usinene kwamba akili yako haikubali. Akili yako nini hata ikubali isikubali? Walkaramatu minhum muujizatun haza min nawaliha al-awliya wal karamat
Mwenyezi Mungu ndiye walkaramatu minhum mu'jizatu, karama ni kama miujiza kwa mawali wale. Hadha min nawalika al-awliya wa la yaqata ni wale al-awliya ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Kuna mmoja katika hawa wasioamini mambo ya karama na miujiza, alimwendea mwalimu akamsikiza, bwana mimi nitakupa 2000. 2000 hizi pinga nena, hakuna miujiza, hakuna mitume, nena hakuna karama, hakuna mawalii. Wala kama tayari, lakini ni pana 3000. Kumbe 3000 ni nani? Akaomba nitapinga na Mungu pia na yako. Mfahamu? La yaqiluha illa al-alimun. Wengine hata wasikii wana kitu gani. Wana wengine hata wafahamu wana kitu gani. Tahsabu ma iqama wa hum rukud ala kulli hal. Mambo ya karama na mambo ya muujiza ni zitu ambazo huwezi kuzikanusha kwa sababu zimethubutu katika Qur'an. Ndio wa idh qataltum nafsan fadara'tum wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idhribuhu. Mpigeni huyo bibaadhiha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Mambo ya miujiza, angalia Nabii Allah Ismail na Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ismail babake alishika kisu, kuna silaha hatari kama kisu. Falamma aslama watallahu liljabin, walipokubali baba na kijana amri ya Mwenyezi Mungu, watallahu liljabin, akamweka kwenye kishoko chake hiki pale pale, kisu kisidinde ndio lile akashuka na kondo. Kuna silaha mzito kama moto, Nabii Ibrahim alitoa motoni, Mwenyezi Mungu akamwambia moto, kuna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Mambo yote ni Mwenyezi Mungu kutaka. Mwenyezi Mungu akitaka hakuna ajabu, hakuna uzito. Hiki ndicho kisa cha mtu aliyouawa katika Bani Israeli. Lakini nyuma huku walikwenda kununua ng'ombe kwa pesa nyingi, kwa suala zao nyingi. Inna Allaha ya'murukum an tadhabahu al-baqara qalu ma hiya illa al-baqara kashaba alayna. Nabi Musa akamwambia la faridun wala bikrun awam baina dhalik. Wakasifiwa mpaka walipompata ule ng'ombe. Ule ng'ombe alikuwa ni majani, ni wa kijana wa ule mtu aliouawa. Wakamnunua kwanza, ule kijana alikuwa uko tayari kumzanya kwa pesa chache, akamshauri mamake, mamake ambaye usimzanye kwa pesa hiyo. Wakarudi tena jamaa wamtaka, ni kama wale waambio wao kuku mweusi na kondoo mwekundu na mwenye mapako haya na yale, wakahadawa zikaliwa pesa zao. Sasa na hao wakawamtaka ule ng'ombe, wakarudi tena. Mama akamsikiza mwanangu, kama wamtaka kweli hawa, basi waambie thamani yake, mumdinde huyu ng'ombe, kisha itandikwa ile ngozi kwa kuyazia dhahabu. Wakakubali wale wamtaka kwa suala zao nyingi. Akapindwa ng'ombe, ikatandikwa ng'ombe ngozi ile, ikayazwa dhahabu, kijana kawa bilionia, hata si bilionia. Lilowafanya ni zile suala zao nyingi nyingi. Suala ni muhimu, lakini uliza suala ambayo ina maana, sio suala za kutekesha tekesha za kuifanya wewe wapenda mno kuuliza. Kuna mwali kwenda kwa Imamu Abi Hanifa, akaifanya aiwa sana, akawaingia kwenye darasa, amelinyamaza darasa kwa kutaka kuonesha kwamba yeye aiwa, akawaambia wanafunzi na yeye Alimamu Abi Hanifa, niulizane mimi naiwa kila kitu. Alimamu Abi Hanifa akamwambia, ila naambia ule tumbu wa Nabii Sulemani alikuwa ni mwanamume au ni mwanamke? Ule majanga na mizoga haishi namna kujibu, haishi. Kama sio, nataka tukuulize swala nyingi, tumekuuliza swala moja tu kuweza kujibu. Na Mungu hakumfunulia, lau alimfunulia Mwenyezi Mungu amtwambia, hata idha jaa ala wadi nam qalat namlatu udkhulu masakin qalat namlatu,
ni muannath au ni mudhakkar? Muannath. Kwa hivyo kulitumbwa alikuwa ni mwanamke, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuonesha yule aliyouliza, usiwagile watu na usifanye wewe wayua sana. Ukifanya wayua, kuna wengine wayua zaidi kukushinda wewe. Hata kuna bwana mmoja akifanya ni walii mpaka kawa mwenyewe ile ijab rujub. Kwa hiyo kuna kitu ria na kuna kitu rujub. Ria ni kutaka watu wa kuone, rujub ni kutaki kuone kama. Lakini mimi niangalia, hakuna inukawa alfajiri, hakuna swalio swala za usiku, hakuna kimbio kwenye uradi, ingapopita rujub. Basi kuna mmoja alikuwa ni walii, Mwenyezi Mungu akampa uweza na karama, ikawa kutembea kwenye bahari bila ya kupita bahari, ni kama kupita kwenye ardhi. Basi siku hiyo katika kutembea tembea kwake, ikamwilia, angalia, hakuna kama mimi kutembea kwenye bahari. Ghafla aona mate kwenye bega lake, ataki angalia yuko na mwingine umpita yangani. Yeah, itakidi ni yeye kalamu, kuna wengine wana daraja kumshinda yeye. Kwa binadamu wakati akipata neema, yataka azikumbuke zile neema. Usifanye ria, usifanye ujubi. Ukiwa una madaraka yazingatie ile madaraka yako, usidhulumu, usimwone mtu. Kuna wakati atazunguka mambo ya kupata wewe, kisha udai kwamba umedhulumiwa, umeonewa, umepokonywa haki zako. Na wewe ndio umeanza kudhulumu, wewe ndio umepokonya haki za watu, wewe ndio hukwenda sawa. Lakini binadamu usahau wakati akifanya yeye, akifanywa yeye, basi wala ulimwengu wote umemzungukia. Hayui kwamba Mungu si Athumani wala si Ali, na kibati cha Mungu hakitakati. Mwenyezi Mungu atakurudi. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wale Qaruni, wale kaumu zake walimwambia, idh qala lahu qaumu la tafrah inna Allah la yuhibbu alfarihin. Usifanye gogi, furaha hapa ni gogi. Inna Allah la yuhibbu alfarihin, Mungu hawapendi wenye gogi. Wabtaghi fi ma ataka Allah dar al-akhirah, angalia akhira. Wala tabghi alfasada fi al-ard, usiharibu. Inna Allah la yuhibbu almufsidin. Waahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya wema kama sura Mungu alikufanyia wema. Ukitofanya wema, basi kuna siku mambo yatabadilika. Shaira anambia, idha kunta fi ni'matin faraha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am. Ukiwa katika neema, itunge ile neema ulionayo, sababu maasi huyaondoa, huiondoa ile neema. Wadawim 'alayha bishukri lillah fa inna al-ilaha kathiru al-niqam. Mshukuru Mwenyezi Mungu akupa neema, au Mwenyezi Mungu kathiru al-niqam, aweza kukutesa ile neema yako ukaizengea usioni, kama wale ashabu jannatayni. Mwisho Qur'an inasema, fa asbaha yuqallibu kaffayhi, ikawapiga kusi wale ashabu jannatayni. Qala lahu sahibuhu yuhawiruhu, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma sawwaka rajula. Akamwisho, fa asbaha yuqallibu kaffayhi, kaupiga kusi kama mandazi. Mambo yamemtatia, aisende kusi, aisende kaskazi, aisende mashariki, aisende magharibi. Ni ile dhulma walikuwa wakiifanya. Ukilipwa wewe, wataka ulimwengu wote uiwe kwamba wewe umedhulumiwa. Wewe walipokuwa kuwadhulumu watu, ulikuwa umesahau. Ndio ulama utuambia, ukimwona mtu amekuya kulia, ametolewa ito moya damu, basi usimsikitikie, lakini yeye tayari ameze kumtoa mwandani wake mato mawili. Msikize kwanza hoja, amefanywa nini, kisha ndio uweze kuamua. Usimsikie mtu kulia na kupiga mayowe kuona kwamba yeye ndiye mwenye haki mno. Na wale ikhwatu Yusuf walimwilia baba, wajau abaahum ishaa yaqul, kulia balikuwa ni wakweli. Kulia na kupiga mayowe si dalili ya ukweli.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى وأريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قصد قلوبكم كسازك شسوا يعزين وشسوا نمتو كموكي من بيانينو هسيكي تينا نكام أقوى بوليو ميواتي ومفينيكوا وتمونا سورة مقاونا صحة هتاك هتاك ليلي لاكي نجيبو بشسوا حتى قرآن يتبقى ينفعنا بل رانا على قلوبهم ما كانوا يكسبون رانا من زمك مزيك بيجا مموري يعني نيوز مزيك سسوان بمن زباد ربيا وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاس مو يولوك وانبالك من زمنا لمو ينبقوا من سسوان نهار ثم قصد قلوب زكا سسوان nyoyo zetu zikawa hazisikii, zataka yale yale zitakazo nyoyo zao. Ayuha alyahudi salabat an qubuli lhaqi mukahamuna na haqi hamuna haja ya haqi bibadi dhalik fahiya kalhijara, ikawa zile nyoyo zenu ni kama majiwe. Bali Mwenyezi Mungu atuambia au ashaddu kaswa, au zile nyoyo zenu zimekuwa ashaddu kaswa, zimesusua zaidi kuchana majiwe. Mwenyezi Mungu atupa mfano, atuambia wa inna min alhijara, kuna majiwe, lama yatafajjaru minhu lanharu, kutoka mito, kali hayo majiwe yalikuwa haya yangu kama nyoyo zao, sababu majiwe mengine kutoka maji. Kumba mai ndicho kitu kila mwanadamu akitaka, wajana minal mai kula shayin hai. Wa inna minal hijara tila ma yatafajjaru minhu lanhar, wa inna minha, kuna majiwe, lama yashakaku, upasuka, fayakhruju minhu lma, wa inna minha, lama yahbitu min khashiyatillah. Katika majiwe, kuna ma yahbitu, yapomokao min khashiyatillah, si min hashiyatillah. Mwenye kusoma atakusomea min hashiyatillah, na ameambiwa atalii wiki mzima. Fayakhruju minhu lma, wa inna minha lama yahbitu, huanguka min khashiyatillah, kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Wama Allahu, Mwenyezi Mungu hakuwa bighafilin, ni mwenye kughafilika, amma ta'malun, kwa haya mwayafanyaje. Au husoma wama Allahu bighafilin amma ya'malun, kwa yeye, kwa haya wayafanyayo. Na ukisoma kwa yeye hapo Mwenyezi Mungu atuambia wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu, fihi idghamu at-ta'i fi al-asli fi shini, lama yatashaqqaqu asli yake ile tai mitio katika shini, lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu yanzilu min uluwin ila asfal, kuna majiwe mengine hubomoka yakaya chini, min khashiyatillahi, kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Wa qulubukum, ama nyoyo zenu nyinyi Banu Israili, la tataasaru, zimekuwa haziathiriki, wala talinu, wala hazilainiki, wala takshau, wala hazimchi Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Ndipo mwanadamu husikilia hapo. Kwa hiyo kitu kikizoea haswa cha maasia, basi usikilia wakati wewe ukawa yale maasia waona kama ni dasturi tu, ni kama ada. Mara ya kwanza utafanya kwa siri siri, utaki uonekana, kisha ukiendelea utakuwa ah, hasa nimefanya yuzi, kuna kitu gani? Kisha utafanya ah, ni kama kawaida tu, kisha utakuwa wafanya ni kama ada na dasturi, hata hujali. Dasturi walikuwa hawa Mayahudi, ile maasia yao yalizidi mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Mwenyezi Mungu hakughafilika na ma ta'maluna, na yale ambayo kwamba mwayafanya. Badadani Mwenyezi Mungu haghafiliki na kitu,
chochote ukifanyacho Mwenyezi Mungu atakulipa, kama sura tuambiwa, man yamal mithqala dharratin khayran yara wa man yamal mithqala dharratin sharran yara. Na ukifanya mema waifanyia mwenyewe, ukifanyia mimi kile, ukifanya mazuri, man amila salihan falinafsi wa man asaa falihi. Mwenyezi Mungu hizi ibada zetu hazimnufaishi, wala toa zetu hazimnufaishi, wala maasi yetu hayamdhuru. Ndio imekuja katika hadithi kudsi, Mwenyezi Mungu atuambia, ya ibadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hadithi kudsi, ya ibadi, mimi sikuwaumba kwa sababu nina haja ya munitaji, ma khalaqtukum li astanisa bikum min wahsha, mimi sikuwaumba kwa sababu nataka kuikumbaza, wala li astakthira bikum min qilla, wala mimi sikuwaumba kwa sababu nataka munisaidie, wala li astaina bikum ala amrin ajaztu an, wala staki msaada kuna yangu limenishinda. Mwenyezi Mungu akwambia katika hadithi kudsi, wala li jalbi manfa, sikuomba kwamba nataka manufaa, wala lidafi madhara, sikuomba kwamba munisaidie katika mambo ya shida, wa inna ma khalaqtukum litadhkuruni kathiran wa tusabbihu litadhkuruni kathiran wa tusabbihuni bukratan wa asila, mimi nimewaumba litadhkuruni kathiran, munitaka, wa tusabbihuni bukratan wa asila, munitakasi jioni na asubuhi, ndio lengo la kuumbwa sisi. Kwa hivyo maasia yatudhuru sisi na taa yatunufaisha sisi. Niko hapo Mwenyezi Mungu atuambia, kama Allahu hakuwa Mwenyezi Mungu bi ghafilin, ni mwenye kughafilika, amma tamalun, kwa haya mwayafanyayo, wa innama yuakhirukum, Mwenyezi Mungu huwachelewesha nyinyi, li waktikum, wakti maalumu, kila mtu ana siku yake. وفي قراءة بالتحتانية وفي الالتفات عن الخطاب نجد كسوما وما الله بغافل عما تعملون يوني خطاب مبانا نسيس نجد كسوما وما الله بغافل عما يعملون ويهن نالتفات من الخطاب إلى الغاية ونزيم أزم كما السورة القرآن زيكونيه وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه أرجعون لكن وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون كان أسلوبي وقرآني كتب من خطابي كان جيه كتك غائبي كان جيه كتك جمعي كتك مفردي لزيتون بزوزي وسانا كتك وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ مَيْزِ مُبُحَقُ غَافِلِكَ عَمَّا تَعْوَلُونَ لَا يَوْتِ مُنَبَيْنَا. هذه إذا قوم ويوم مجيني مجيني نبونش أودوي وما يهودي نما نصارى وإسلام هذا ما عدوتك هزوسي na Mungu amejalia ni wafuasi wa mitume wawili ambao ni karibu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad na Nabii Isa kati yake kuna nyaka 571. Na Nabii Isa na mtume Musa hazidi 1000, ni hapo kwa hapo. Sasa hawa ni mitume waliokuwa mwisho. Wale Nabii Musa akawapata wafuasi wakawa ni Mayahudi, na Nabii Isa akapata wafuasi wakawa ni Manaswara. Na Qur'ani imetuawanyia wafuasi sampuli mbili, ilipotuambia latajidannahum ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, maadui wakubwa ni Mayahudi. ولتجدنهم أقرب مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
na wale ambao kwamba hawayambo ni manafara. Dhalika bi anna minhum qissisina ruhban wa annahum la yastahiqun, kwa sababu wafuasi wa Nabii Isa hawayambo. Ama wafuasi wa Nabii Musa wa Yahudi ndio hawa ambao mpaka kesho uadui wao wauonesha, wadhihirisha, wawapiga Waislamu na Waislamu wenyewe hawaitambui, wapiga wamekuwa na wao kwa wao, tatizo kubwa. Badala ya Waislamu washikane nguvu zao waende wakawapiga hawa maadui, imekuwa Waislamu kuja na wao kwa wao. Kwa ukiangalia nchi za Kiislamu, Iraki, Libya, Yemen, Syria, zote matatizo. Mwisho ni yuzi kumitaka kuingia tofauti baina Qatari na Saudia. Mpaka sasa ni maneno ya zungumzo. Ilikuwa kupigana wao kwa wao. Naangalia na uinga wao. Nyinyi mpigana nyinyi kwa nyinyi, kwa silaha nzito, kwa silaha kali kali. Ati Mwisraeli mwataka kupigana naye kwa dua. Mungu hana haja nazo dua zenu. Kwanza watani tofauti nyinyi wenyewe, zile nguvu zenu muziwekeze kwa Mwisraeli. Ninyi mwapigana mwauana, atikisha Allahumma ahliki lyahuda walkafara. Mwenyezi Mungu hatezi ushere bwana. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Kwanza irakibisheni ninyi wenyewe, ndipo na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Lakini hamuirakibishi mpaka imefikia wakati ule alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumanena la taqumu saa hatta yati zaman la yaarifu alqatilu fima qatal wala almaqtulu fima qutil. Hakusimami kiyama mpaka kuwe wakati mwenye kuua awe hayui huua kwa jambo gani, na mwenye kuuawa hayui huuawa kwa jambo gani. Imekuwa kudengeni ya kuteteni kama subhana na waswahili, mpaka imekuwa majirani hupijana wao kwa wao. Hawaishi wamtawalishe nyani, hawaishi wamweke nyani. Wamezidiwa fitna, zimeingia, zimekuwa huwaka moto huziki. Na si kwamba hawayui, wajua kwamba sisi tupiganishwa, tunateteshwa, lakini kitu kiwahadao ni mali na ardhi na ufalme. Basi kila mmoja ataka mali, kila mmoja ataka ufalme, kila mmoja ataka ardhi. Kupiganwa hakutambua. Hawa ndio maadui wakubwa wa Uislamu. Ndio mjumbe wa pia afadhali mahamuna ninyi mataraji ayuminu lakum wa waamini ninyi, waqad kana fariqun minhum, na baadhi yao yasmauna kalama Allahi, wakisikia maneno Mwenyezi Mungu, thumma yuharifunahu, kisa wakawa huyabadilisha. Hawezi kwa sababu wao wayasikia maneno Mwenyezi Mungu kisha wakayapenda sura watakao. Min baadi ma aqaluhu, baada ya kuyakubali kuyatia kwenye akili, wahum yaalamun, na wao wajua kwamba sisi tunabadilisha tunaenda kinyume. Basi mtu ayuwao kwamba amekosa, huyo wamtarajia kitu gani? Ule ambao kwamba wamtarajia ni ule ambao kwamba haelewi ni makosa. Kuna makosa sampuli mbili. Kuna makosa mtu hufanya ikawa hayui kwamba ni makosa, ule waweza kumuongoza. Na kuna makosa mtu hufanya kusudi, sitaki tu. Sasa hoya kwa kwamba ni kusudi hata kitu utamungo zaidi. Hata ndiyo alimamu nusuri ya kumbiri wa idha zallati lukulu ala ilmi famadha takulu nusuhau. Ikiwa ilimu zimepotea nazo zayuwa, utaziambia nini akili hizo? Wa idha albayinatu lam tughni shay'an faltimasu alhuda bihinna. Ikiwa mambo ya uwazi hayakusaidia kitu, huwezi kumuongoza mtu. Muongoze ule atakao kuongozwa, asotaka kuongozwa mtaa huwezi kumuongoza mtu. Shetile yeye na yeye mwenyewe ataka, huwezi kusomeshana na watu kwa nguvu. Ima utachoka wewe mwenye kusomesha au atachoka yeye mwenye kusomeshwa. Sasa na hawa Mwenyezi Mungu amewajalia tu ni upotofu.
yasmauna kalam Allah wa husikia ma Mwenyezi Mungu thumma yuharifuna kisa ukabadilisha. Ndio pale tukaambia wala tastaru bi ayati llahi thamanan qalila wa hum ya'lamun, na wao wajua kwamba hatu yafanyao ni makosa, tabia zao ni zipo. Idha laqu alladhina amanu qalu amanna, aote wakipambana na wale walioamini huambia sisi nani ni katika pamoja na nyinyi sisi. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, wakipambana wakipambana faragha qalu, wakiambiana atuhadithunahum bima fataha Allahu alaykum, nyinyi mwapa siri zenu, mwapa mambo yenu ya siri, liyuhajukum bihi, wapate kuwashika kwa hoja. Musiwaambie Waislamu musiri zenu nyinyi bwana. Liyuhajukum bihi inda rabbikum afala taqilu, hamuzingatii. Maana kama kwamba sawa ni watu wakutezewa, ni kama wale munafikina walipokuwa Madina wakawa Qur'ani hutuambia namna ine hino, idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatini qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى.